long does it take to learn a new language? Je, huchukua muda gani kujifunza lugha mpya? If you are able to put in 10 hours a day to learn language, basically, in the easy language should take 48 days, and for difficult language, 72 days, including days off. This compares to 2 months or 3 months time. If you only put in 5 hours a day, it will take twice as long. Kama unaweza kuchukua masaa 10 kwa siku kujifunza lugha, kimsingi kwa lugha nyepesi huchukua siku 48, na kwa lugha ngumu huchukua siku 72. Tukihesabu na siku za mapumziko, hii ni sawa na muda wa miezi miwili au miezi mitatu. Kama utachukua masaa 5 kwa siku, itachukua muda mara 2 zaidi. That is methods to learn new language. Number 1. Know your motivation. Know your motivation. Jua sababu ya kutaka kujifunza lugha husika. Number 2. Use what you already know. Tumia kile unachokijua. Do not worry about making mistakes. Usiogope kukosea. Number 4. Set language learning goals for what you want to achieve. Weka malengo ya kujifunza lugha kwa kile unachohitaji kupata. Number 5. Start the language every day. Soma lugha kila siku. Number 6. Watch, speak, listen, read, and write in your chosen language. Tazama, ongea, sikiliza, soma, na andika lugha uliyoichagua. Number 7. Learn the right words. Jifunze maneno sahihi. Number 8. Start in smart way. Soma katika hali ya usafi. Number 9. Start using the language all day and every day. Anza kutumia lugha husika siku zote na kila siku. Number 10. Seek out real life practice. Tafuta kuishi maisha halisi ya lugha unayojifunza. Number 11. Learn about the culture. Jifunze utamaduni wa lugha husika. Number 12. Talk when you read and write. Zungumza unaposoma na kuandika. Think twice. Number 13.
Fikiri mara mbili. Number 40. Watch movies with subtitles. Tazama filamu zenye tafsiri ya mazungumzo. Number 15. Try to be like the speakers of the language you are learning. Jaribu kuwa kama wazungumzaji wa lugha unayojifunza. Number 16. Listen to local music and learn the lyrics. Sikiliza mziki wa lugha husika na kujifunza maneno yake. Number 17. Read local literature. Soma fasihi za lugha husika. Number 18. Find a language learning partner. Tafuta rafiki wa kujifunza naye lugha husika. Number 19. Talk to a native speaker. Ongea na mzungumzaji mzawa. Number 20. Talk to yourself. Ongea wewe mwenyewe. 21. Keep it relevant. Ifanye kuwa ya muhimu. Number 22. Act as a child. Jifanye kama mtoto. Number 23. Leave your comfort zone. Ondoka katika maeneo yako ya utulivu. Number 24. Eat the language. Kula au meza lugha husika. Number 25. Let the technology help you out. Acha teknolojia ikusaidie. 26. Make language learning a lifestyle change. Fanya kujifunza lugha ni kubadilisha mtindo wa maisha. Make new friends. Tengeneza marafiki wapya. 28. Think about language learning as a gateway to new experience. Fikiri kuhusu kujifunza lugha kama mlango wa kutokea kuelekea uzoefu mpya. 29. Get stuck. Ng'ang'ania. Number 30. Live the language that you are learning. Ishi lugha unayojifunza. Mpenzi mtazamaji, usikose kipindi kijacho. Pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kuweka comment zako. Asante sana.